Sasa hivi nimekumbuka ile nasri ambayo nilikuwa nasoma, nikaambua ule mwalimu msimamizi anaitwa Madam Zulekha, I've already sent a message that prepare yourself, wanakuja hapo next. Ni kwamba nimejua tume ya kupigana na ufisadi iko busy sana. Tume ya kupigana na ufisadi iko busy sana, inatafuta masomo yangu. Standard 1 nilifanya vipi, nilipata nini? Standard 2, 3, 4, 5, 6, 7, paka 8. Itawachukua muda, kazi nkubwa hiyo wanayofanya hawa. Wanafanya kazi kubwa sana. Lakini hata wao ambaye wako katika maofisi, ambao wanatumwa, wanatumiwa, ujumbe wangu kwao ni kwamba Wakenya wanaangalia. Sisi huku tunawacheki. Huwezi kuja hapa useme mimi nilitumwa. Na mimi nataka niwaulize, mumai kuona mtu mwingine amayechunguzwa kama hivi mimi? Wacha wao wachunguze, sisi tusonge mbele. Mimi nimepigiwa kura na watu kutetea haki zao, na nitayafanya hayo hayo. So msishtuke mkiona huu uchunguzi ambao unafanywa, wote wanaenda primary school leo, kesho watakwenda nursery school, kesho kutwa nimeambiwa wataenda kuangalia cheti changu cha kuzaliwa. Kuna watu wanaambia tusikuzaliwa Kenya, waendelee kufanya tu namna hiyo. Wao waendelee, sisi tutasonga wapi? Mbele. Na mimi nataka niwaambie, hii nchi ni yetu sisi wote. Vitu ambavyo serikali Jubilee na uongozi wake haiamini paka leo ni kwamba kivipi huyu mtoto amezaliwa Mombasa, amezaliwa katika hali ya umaskini. Nataka niwaambie ndugu zangu, na nyinyi mnajua mtu akiwa katika hali ya umaskini kusoma kwa utoto wake ni shida kubwa sana. Shida kubwa sana. So wewe ukifanikiwa, mtu aseme akuombea hata Mwenyezi Mungu kwamba ume struggle kwa miaka hayo and now you have made progress. Wengine wanaambia, kuna jamaa aliambia governor, tulikusikia kasema una you're taking pride na results zako za form 4. Mimi naambia I am proud of the progress I have so far realized. That is what makes me proud. Kama nimetoka katika hali nzito, lakini paka sahihi mimi niko katika hali ya kusonga mbele kimaisha. Kwa sababu hii inchi, jamani, wacha wakumbushwe, hii inchi ni sisi, yetu sisi wote. Sina mna hiyo? Mimi ni Mkenya kamili kama vile Uhuru Kenyatta ni Mkenya. Mimi ni Mkenya kamili kama vile Raila Odinga ni Mkenya. Na mwingine, na mwingine, na mwingine. Na tuna haki sawia ama sambamba na Mkenya mwingine yoyote. Kila wakinitega napeleka mashtaka kwa Mungu, na Mwenyezi Mungu pia atawapatia kichapo chao. Wakisema wao watanionyesha, mimi naambia Mwenyezi Mungu angalia hawa. Binadamu mwenzangu anaambia ataniangusha, hana uwezo wa kuniangusha. Mwenye kuniangusha ni wewe peke yako, muumba mbingu na ardhi. Hizi nimeponyea hivi kidogo, nimeponyea hivi kidogo. Walio karibu yangu walipigwa, lakini mimi mwenyewe vile niliponya sikujua, kwa sababu Mwenyezi Mungu alikuwa hataki yafanyike yale ambayo walikuwa watakayofanya wao. Kwa sababu hata sisi lazima tuongoze kwa mifano, ama sivyo? Na mimi nataka niwaambie, mimi najua kuna mipango, na mupime hivyo vipimo. Walisema hapa kwamba Governor Joho asitembee nje ya Mombasa. Na mimi najua Jubilee ina machinery ya kiserikali. Na wao, wacha niwaambie hapa, msione yale letundeka Migori mkiona ni sisi kwa sisi. Jubilee imeingilia katikati kupitia vyombo vya kiserikali kufanya yale waliofanya kwa mipango yao, and we know it. Tuko na information sisi. We know it. How can it be that resources zilolengwa hivi zote zimelenga mahali Governor Joho yuko? How can it be? Watu wote walioko hapa hakuna hata mmoja aliyopenyea, imelenga tu pale mimi nimekaa kwa kiti changu. You know? Sisi tunajua kwamba ni mipango ambayo yamepangwa. Na wakija kutuuliza tutawaambia yale ambayo tunayajua. Kama mtu ana mawazo ya kuona anaweza kunifungia Mombasa, nitatembea hii nchi, nitatembea.
Na nitaambia wa Kenya ukweli vile ulivyo.